Kwa hivyo tulikuwa tunaangazia hapo mbeleni kuhusu mfumo wa mikono mitatu ya serikali, na tumeona mfumo huo unashindwa kuendeleza maendeleo katika nchi sababu ya marubano yasiyofaa. Tuangalie tuone ya kwamba pia kwa tukio lingine limetendeka, na habari huwa pia tunalizungumzia hapa kuhusu commercialization of basic need, yaani kufanyisha biashara zile vitu za mahitajika ya lazima. Kuna landlord moja kule upande wa Kitegera alifugia mtoto wa miaka 8 ambaye ni kiwete kwa nyumba, sababu nyumba yake anataka ilipwe rent na ilikuwa imechelewa kulipwa. Na huyu mtoto kiwete, kama mama yake amekosa kazi na baba yake, itakuwaje? Huduma hizi zilifaa kupeanwa na serikali, lakini kutokana na mfumo wa mikono mitatu ya serikali kumesahaulika ya kwamba basic need ni lulu ya serikali. Hapo awali kulikuja mashauri ambayo alitoka vyuo vikuu kule nchi za nje kupitia ya kiuchumi ya kubinafsisha uchumi wa nchi, yani privatization of national health and national services. Chida ilikuja ikatokea wapi? Private sector ilipochukua hizo, yani wabinafsi walipochukua zile sekta muhimu za serikali, wao walifilikia tu zile mambo yao ya kiraha, yani flamboyant maisha hiyo, lakini hawakupanua uchumi kulingana na kukua kwa idadi ya watu, yani development of economy per capita ala GDP, gradual development pattern. Hiyo hawakupilia. Na kwa hivyo kile tunachokiona sasa ni services nyingi kuona kama vyuo vikuu vikianguka ama vikichidwa kujimudu kiuchumi. Hizi vyuo havipati kulipwa na raia, zinafaa zilipwe bilu zake zote na serikali. Wewe uende usome, umalize chuo, ukuje kulipa uchuru. Lakini zii ati unaitichwa pesa, na wewe labda utatoa pesa wapi ya kulipa? Labda kuna wazazi waisi wale wanatanya kwa serikali, ndio huwa wengi wao wanafaulu kusomesha wanafunzi. Wale ni wachache sana wanafanya biashara, mtu amudu kulipa chuo kwa mwanafunzi asome akamaliza. Nchi za kikomunist kama vile Cuba, unasoma free kuanzia nursery mpaka university, unasoma free. Nayo ni nchi imeendelea sasa. Madaktari ndio iko na wengi sana duniani. Ukikuja katika nchi zinazokodesha elimu, ati we ulipe elimu, mchoyo unakuta watu wengi wamechidwa kusoma, wanaingilia biashara, biashara zinaharibika juu hakuna ile balancing ya import na export. Mnaanza kubichana pale, nani nani huyu, ilikwenda, mnang'ang'ania, unavugua biashara inaanguka, unakopewa pesa unajaribu kufanya nini, hayo inaenda inaanguka. Unakuta mwingine anaiba pesa kwa serikali ama mahali ameajiriwa, anakuja anaweka biashara inatabarakika, kwa sababu uchumi wenu hauliganishi kile mnanunua nchi ya nje na kile mnauza. Hii ni mambo ya kiuchumi, lazima inafuatiliwa na huwezi kuiruka, sababu kuna sheria zake, na niwaambie kuna sheria zake kali sana pale benki kuu. Hauwezi kuprinti ama kutengeneza pesa kama huna faida ile ya mauzo katika nchi ya nje zako. Ukiendeleza kununua sana bidhaa kule nchi za nje kuliko vile unauza huko nje, pesa yako inaondoka katika soko yenu, inaenda masoko ya nje. Ikichaaenda yenu, pesa yenu inakuwa lazima ikue devalued, yani inaogeni kama chai ama uji uogeze maji, inakuwa nyepesi, haina thamani. Na wakati inapofanyika hivyo, unakuta huku chini ndio wananchi wanaumia juu ya biashara. Hazifanyi vizuri, hazina faida, hazilipi uchuru wa kutosha. Kwa hivyo nchi inakibia kwenye madeni. Na ikikibia kule kwenye madeni,
unakuta nichi nyingi zinachidwa kulipa wakati unaofaa, sababu bado haziuzi nichi vitu nichi za nje kulingana vile navyonunua. Hii ni kutochughulikia wabunifu wenu, wasanii wenu, wanasayansi na wachezaji wenu, wale wanaoleta mambo mapya kwenye soko ama bidhaa mpya kwenye soko, zikauzwa huko nchi za nje, mkapata hela ya kuzunguka katika soko yenu, mnaongeza uchuru. Huo uchuru unatumiwa kuongeza mishahara ya walimu, ya madaktari, ya polisi, ya jeshi, ya kila mfanyikazi, hata kwenye sekta za kibinafsi. Kwa hivyo uchumi, wakati mnafuata hii mfumo wa mikono mitatu ya serikali, ikibichana pale kama hivyo tumeona hapo awali, wanabichana kuhusu kuchikwa kwa mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, wanapotelea kwa hilo argument, wanasahau majukumu yao ya kiuchumi. Na kila mtu ako na jukumu la kiuchumi. Usifikirie hata uko hapo huna kazi, huna jukumu. Wewe utalipa lazima utalipa uchuru kupitia kwa uga, kupitia kwa maziwa, kupitia kwa bidhaa zingine zinazotumika. Kwa hivyo ukakuta walipobinafsisha bidhaa kama vile elimu, nyumba, afya na chakula, unakuta hiyo nichi inaigiwa na kama jinamizi la kichetani. Na hizo zinaanza kufuruga watu, kupigana kwa manyumba, wanapigana kila kona. Unaona mumeumizana nyumbani, unasikia watu wamefanyana vibaya, wamepigana, wamekatakatana, sababu uchumi ni mbaya. Tuangazie nchi ya Israel kidogo. Nchi ya Israel hauruhusiwe kukaa idle. Wakati unaposoma ukimaliza secondary school, unaingia kwenye jeshi, unatumikia jeshi miaka miwili. Kichatumikia jeshi miaka miwili, unapata mchahara wa kuanzisha maisha yako, na unapata elimu ya university ya vyuo vikuu bila malipo, sababu ulitumikia serikali miaka miwili. Lakini tukiangalia hizi nchi zingine zinazofuata huu mfumo wa mikono mitatu ya serikali, wanasahau talanta za vijana. Wanasema tukiigiza vijana jeshini tutachidwa kupata maskini wa kuchuna majani chai na kahawa, wa kufanya kazi za rejareja huko machabani na nini. Hizo kazi za hizi zinafanywa na roboti, ni chini nyingi, hazifanywi na mna machini. Unakuta mtu mmoja analima ekari 100 na trakta, anapada na trakta, na anafuna na trakta. Kwa hivyo unapo kuwa na akili bofu ukiwa kiongozi ya kufanya watu wakuwe maskini ili wafanye kazi za kinyumbani, za hizi kazi baya baya, ujue nichi yako inawachwa nyuma. Nichi zingine zidua machini zinazofanya zile kazi. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo ya kiuchumi na mfuatano ama zile policies zinazotumika kujenga uchumi, jua ya kwamba wewe ni mmoja wa wale wanaohitajika kuwa pale mstari wa mbele. Uwe jaji, uwe polisi, uwe jeshi, uwe mwanasiasa, uwe mwanafunzi wa chuo kikuu ama mwanafunzi wa sekondari, uwe unafanya kazi jua kali, uwe unafanya kazi wapi, lazima ukubuke nafasi yako katika ujenzi wa uchumi wa nichi. Na usipofuata haya, yatakurudia kupitia ile inaitagwa either indirect or direct repercussion and consequences. Itakuja kukurudia na itakurudia na vibaya. Wewe ukiona hapo tu uko sawa, ndio kiafya, lakini umegojeka, umekibizwa hospitali ama umetoka kwa ajali ya barabara na hospitali ni ya kulipwa, unaambiwa amuka ulipe hospitali, bili ya hospitali. Ukisema ni kuweka zile insurance, kampuni nyingi za insurance zimewahi kuaguka na chidwa, utalipiwa na nani? Mfumo wa kulipicha watu hospitali ni mfumo duni ambao umechidwa kuleta afya mzuri katika nchi. Kwa hivyo lazima serikali irudie majukumu yake yale ya kuleta
basic need kwa kila mtu, ili huyo mtu anakuwa productive upande wa kulipa uchuru. Na anapo anza kulipa uchuru, kila mtu atakuja akubali ya kwamba maendeleo itapatikana kwa njia moja au nyingine, sababu ya kila mtu kuhusisha akili yake katika ujenzi wa uchumi. Tumejionea ya kwamba marubano ya mikono mitatu ya serikali yana madhara makubwa sana. Wakati tulipokuwa tunasoma kitabu inaitwa Commerce of Kenya, ilikuwa inatueleza lazima uangalie mema na mabaya ya kila mfumo. Mfumo wa kibinafsi ulikuwa unaonekana kwa ubali kama mzuri, lakini madhara yake yalikuwa mabaya, sababu wale walichukua walikuwa na fikira tu ya kunyakua kile walipata, lakini hawakukuwa na nia ya kujenga uchumi unaoweza kusimamia kila mtu. Asanteni sana, hii ni runika ya One Tech katika lugha ya Kiswahili.